Dada Neema, karibu sana. Umetokea wapi? Umetusikia wapi? Mimi nimetokea Mara. Mara. Mtajaga Mara tu nakumbuka Kugecha. Naenda Kugecha. Kugecha. Karibu sana. Asante. Kule nimezunguka sana kuhusu wanawake kufanyiwa ukatili, kumwagiwa maji ya moto, kukatwa mikono, kukatwa miguu. Jamani, kuona Kugecha. Ulikuwa unaniona? Wanawake live ilikuwa ya moto kweli kweli. Kwa kweli hapana, nilichoka kuona maiti za wanawake wanafia kwenye ndoa, mara wamekuwa vilema. Nikasema sasa, Mungu, hii kazi kweli nitaifanya hivi kila siku? Naonyesha tu matukio ya wanawake, hebu nipe mbinu nifanyeje kuwasaidia. Ndio Mungu akanipa maono haya. Wanatakiwa wafanye kazi, wanatakiwa wajitegemee, wanatakiwa watafute uchumi. Mimi nimewapa akili kama nilivyowapa wanaume, nimewapa nguvu kama nilizowapa wanaume. Kwa hiyo waache utegemezi, waache kubaki kwenye umaskini ili waheshimike. Ukiwa na hela yako hakuna mtu atabeba panga aje akukate mguu wala mkono. Umeelewa? Basi ndio nikageukia huku kwenye kuhamasisha wanawake tutoke kwenye umaskini. Ndio maana ukaona nimepotea huko kwenye masikitiko ya kila siku, vilio kila siku. Nikasema hapana, inabidi ifike mahali tubadilishe sasa, tutafute kitu ambacho kitatutoa kwenye hayo mateso na manyanyaso. Na sasa hivi wanawake wengi wameamka. Haya, karibu kwetu. Asante. Wewe umekuja kwa malengo gani? Mimi na malengo mawili. La kwanza kabisa, natamani kuwa professional ambaye ni makeup at least. Makeup at least. Hivyo tutaelewana tu jamani. Makeup at least ndio tunataka. Napenda mambo ya kusuka na makeup. Ndio napenda. Kingine na shida ya tumbo. Na shida ya tumbo? Kivipi? Upande wa nini? Uzazi. Kwamba hujawahi kupata mtoto? Ninaye. Unaye. Sasa hiyo shida ya tumbo kivipi yani? Sijaelewa. Una nini? Una uvimbe wa tumboni? Una nini? Yaani hiyo shida ni nini? Waliniambia na uvimbe kwenye mfumo wa mayai. Okay. Unatoa ngapi? 1. Kwa hiyo unatakiwa operation? Kuna mwingine ananiambia operation, lakini kuna mwingine ananiambia ukipata huduma sahihi utakuwa sawa. Huduma kama hivi? Aliniambia tu nipate wataalamu zaidi. Okay. Daktari mabingwa zaidi. Kwa hiyo mambo yako mawili ni hilo la kujitibia. Ndio. Na hilo la kuwa msusi. Na hilo la kuwa msusi. Lipi linatangulia? Ususi. Kwa hiyo wewe unabaki na ugonjwa alafu yani sijaelewa. Si afya kwanza? Afya kwanza, lakini afya yako imeimarika kabla hujaenda kuwa msusi. Ususi utaacha tu. Kuna watu wana masaluni makubwa hayo ya kusuka makeup na wameyaacha hapo. Usipojali afya yako, unajua mtaji wako wa kwanza ni afya. Kwa hiyo yani huo ushauri hiyo kubaliani nayo kabisa. Yani lazima uanze kwanza kujiangaliza. Kwanza hata hapa sisi wenyewe ili tukupeleke kazini inabidi tuende ndani zaidi, tujue hilo tatizo lako. Je, utaweza kufanya kazi? Umeona Kwa nini kujitibia kabla hujaja kazini? Nilijaribu kujitibia. Ulijitibiaje? Nilienda hospitali. Wapi? Huko kwa nyumbani. Lakini nikawa napata dispensary au hospitali? Hospitali tu za kawaida binafsi. Mimi uende kubwa. Ndo wakawa wameniambia nitafuta hospitali kubwa niende Mwanza au huko Dar es Salaam. Ndo nikawa kidogo familia iko chini kiuchumi. Kwa hiyo kuweza kukusaidia gharama za hospitali. Kwa hiyo ndo kifupi nilikuwa nimeolewa. Ndo kilichonishinda mimi na mume wangu. Kilichokushinda wewe na mume wako ni nini? Hiyo mambo ya uzazi. Alioa mwanamke mwingine. Lakini wewe una mtoto? Na yeye? Na yeye ndio. Alafu akaoa tena? Kwa hiyo ukashindwa ukiwenza? Ndio. Kwa nini ndaki ukiwenza? Siwezi tu. Au kwa mpango wenu? Hapana. Yani hamna kabisa. Amkuwa na huo mpango kwamba anaweza kuongeza wake? Maana wenzetu Waislamu wanajua kabisa mimi naweza kuwa 4. Wewe sio Muislamu? Hapana. Sio Muislamu? Hapana. Okay. Na wakati anakuwa hukuambia kwamba atakuongeza? Hakuniambia. Kwa hiyo baadaye alipoongeza ukaona mimi niwaachie? Ndio. Safi kabisa. Nafikiri hiyo inafanana na mimi ex wangu huyo alikuwa mume wangu.
of course hawakufikia kuoana, lakini alikuwa na mahusiano mengine. Sasa na mimi nilikuwa na ndoa ambayo haisemi kwamba akiwa na mke aliyefunga naye ndoa anaweza kuwa na mke mwingine. Kwa hiyo na mimi nikaona acha tu nikae pembeni, niache waendelee. Unaona maisha yalivyo. Ndio mimi napendaga hii kipindi, kina stories za kufanana. Unaona mimi nikakaa zangu pembeni, namshukuru Mungu ndio nikampata mume wangu huyu hapa. Okay, kwa hiyo ulivyoamua kuondoka kwenye ndoa yako, sasa hayo matatizo yako ya uzazi mlikuwa mjaamua kwamba unaenda kutibiwa, mume wako akakutibu? Yaani alikata tamaa, labda niseme hivi. Ya nini? Yaani alikata tamaa kwamba sitopona, kwamba nina tatizo kubwa labda litamgharimu pesa sana. Sijajua pesa yeye na uhai wako. Yaani wewe mwanaume alikuwa na mapenzi gani kwako aone kwamba kukupeleka hospitali ni gharama kubwa kuliko kuwa na wewe? Kwa hiyo alikuwa hakupendi au sijaelewa hapo yani. Yeye alinipeleka kama hospitali 3 hivi. Lakini ikawa inashindikana. Ndo akakata tamaa. Kwa nini akate tamaa wakati kama wewe ni mke wake unatakiwa muende mpaka mwisho yani? Si ndio kaishaona wengine huko ameshabebeshwa, akaona huku ndo kuzuri. Wewe tena ukawa una maana. Ndio hivyo changamoto za maisha. Kwa hiyo ukaona sasa na wewe uendelee na maisha yako, utafute namna ya kujitibia. Ndio. Okay. Kwa hiyo una muda gani toka mmetengana, umeondoka huko kwenye ndoa yako? Mwaka sasa. Muda mrefu. Kwa baada ya kutoka mwezi wa pili mwaka jana. Baada ya kutoka kwake ulirudi nyumbani? Nilirudi nyumbani. Na mtoto au mtoto ulimwacha kwake? Mtoto nilimwacha kwake kwa sababu ni mkubwa. Mtoto wako ana umri gani? Ana miaka 10 sasa hivi. Okay. Anasoma. Anasoma. Yuko kwa baba yake. Hana shida na mtoto. Hana shida. Alikuwa na shida na wewe tu. Ana shida na mimi. Kwa hiyo wewe ukarudi nyumbani kwenu? Mimi nikarudi nyumbani. Baadaye nikatafuta kazi. Nikaenda Arusha nikafanya kazi. Kazi gani? Hizi za ndani. Okay. Nikakaa. Nimekaa miezi 4. Ndio nikaamua kuondoka. Kwa nini sasa kazi nikaa miezi 4? Nilikaa miezi 4 kwa sababu nilikuwa tu nakaa vizuri, lakini kwenye upande wa mshahara kidogo. Nilikuwa nalipa shilingi ngapi? Alikuwa analipa 100,000. Lakini alikuwa anachelewa sana kulipa mshahara. Sasa mtu unaweza kuwa una shida alafu mshahara hautoki. Anaweza kaa miezi 2 hajakulipa. Na nyumbani wanajua unafanya kazi. Kwa hiyo nikaona ni bora. Kwanza mimi mwanzoni kabisa nilijua yani unafanya mambo ya urembo mwanzoni kabisa. Mimi? Nilijua hivyo, nika Google. Nilihisi labda ameingia kwenye mambo ya urembo. Wakati ndo nikakuta unafanya mambo ya hizi kusaidia wadada kupata kazi. Ndo nikakumbuka, nika Google tena, nikakupata. Ndo nikaona ngoja niende. Uje huku sasa. Okay. Kwa umetokea Arusha au ulitoka Arusha ukarudi nyumbani? Nilitoka moja kwa moja Arusha nikaja huku. Ukaja huku? Okay. Kwa kazi za nyumbani unaziweza vizuri? Tena sana. Tena sana. Yeah. Okay. Shida kubwa kwa upande wenu ambao mnakuwa mshaolewa, mmekuwa na miji yenu ni zile tabia za kukubali kutumwa, kurekebishwa, kuelekezwa kwenye mji wa mtu. Unapoenda kwenye nyumba ya mtu sio nyumbani kwako. Ndio. Pale sio kwa mume wako wala kwako. Kwa hiyo utakutana na mama ambaye pengine ni mdada mwenye umri mdogo kuliko wewe, lakini ameolewa na maisha yake, na yeye atakuwa anakuelekeza anapotaka ufanye kazi zake. Sasa shida inakuaga wadada wengi wa aina yako, unakuta wao wanapata shida sana kusikiliza na kukubali kutumwa na kuelekezwa vile bosi wako anavyotaka. Na sisi hapa ni mwiko dada kutaka kufanya kazi anavyotaka yeye ndani ya nyumba ya mtu. Kwa hiyo sisi tunawaelekeza kwamba lazima ukubali kufanya kazi kulingana na bosi wako anavyotaka. Na pale anapokurekebisha uwe tayari kujirekebisha. Lakini ukikaza shingo, ukashukaza shingo, hautafanikiwa, hutatoboa. Kwa hapa utakaa, utaelekezwa. Hayo maelekezo tunayatoa zaidi kwenye training zetu. Lakini kikubwa ni kwamba yani ukifuatilia vile tunavyokuelekeza, tuna mwongozo kama huu pia, kama unaweza kuupata kwa kusaidia, unaweza ukawa ni dada ambaye unapanda madaraja kwa haraka. Unaweza ukaja hapa ukapangiwa traditional ya 1,500,000 ambayo bado sio mbaya. Lakini ukiwa na malengo na ukajizatiti kwamba nataka kufanya kazi kwa ubora, utakuwa na mwongozo utakao kusaidia. Ndani ya mwaka mmoja ukirudi hapa unapata hatua nyingine. Unaenda smart au unaenda professional.
Ya, kwa hiyo cha muhimu ni kuzingatia kama ninavyosema, mwongozo upo kukusaidia na kwenye training tunazoelekeza, sikiliza na ufanye vile tunavyoelekeza. Utafanikiwa, utapata mtaji, utapata pesa na utaenda kuishi maisha yako. Ya, ila kwa wewe afya yako ni kipaumbele. Sio mambo mengine yoyote. Sio urembo, sio saluni, sio nini, afya kwanza. Sababu hiyo afya ndio mtaji wako namba moja. Afya ikishaterereka, yani umekwisha. Umeelewa Kwa sasa inabidi ubadilishe vipaumbele, mawazo. Usiwaze kwanza mtaji wa saluni, sio waza afya yako. Angalia tunafanyaje. Nafikiri tutaliongea zaidi na ofisi tuone kwa hilo tatizo tunakusaidiaje, tunakushaurije, lakini afya yako ni muhimu sana kuliko kitu kingine. Unanipata? Ndio. Haya, karibu sana. Asante. Haya.